Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa nitakuwa na siku nyingi tangu Jumatatu mpaka Jumapili, tutakuwa pamoja mahali hapa. Amen. Mpikishe jirani yako mwambie, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari, kaa mkao wa kupokea, kaa mkao wa kupokea, kaa mkao wa kupokea, kaa mkao wa kutembelewa, kaa mkao wa kufikwa, kaa mkao wa kuona mambo, kaa mkao, kaa mkao, kaa mkao wa kupokea. Amen. Amen. Jamani, amina. Sasa, na kwa sababu nitakuwa na wakati mrefu wa kulihubiri neno la Bwana, niruhusu leo nisihubiri, leo ni kusalimu. Jamani, amina. Jamani, amina. Mwambie mchungaji leo anatusalimia, anaanza kuhubiri kesho. Unapenda kupokea salamu? Wapendwa, tunasalimiana hivi. Fungua Injili ya Yohana. Fungua Injili ya Yohana sura ya 4. Alafu nitasoma mstari wa 25, 26, 27, 28 na 29. Na nikisha kusoma tutafunika Biblia zetu wote. Alafu utachukua na kalamu yako, utaiweka kwenye pochi kama huwa inakaa kwenye pochi. Kama huwa inakaa kwenye mfuko wa suruali, utairudisha mahali pake. Kama huwa inakaa kwenye mfuko wa shati, utaiweka mahali pake. Alafu utafanya jambo la tatu. Utachukua kitabu chako cha kuandikia notes za somo, nacho utakifunga. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alafu nitawasalimu. Kwa kutumia mikono. Lakini kama hajazaliwa na mama yake,
na upande gani? Kwa sababu hajazaliwa na mama yako. Unaumiza mikono yako ya nini? Sasa wakati nakuwa pekua Biblia, nikapekua na mimi kashangaa kabisa. Biblia inasema neno la Bwana ni nyundo ivunjayo vipande. Inasema kumekucha kumepambazuka. Jina la Mungu wetu libarikiwe.